kunako habari za michezo na burudani. Leo tutaangazia michezo mbalimbali na taarifa mbalimbali. Ili kubwa zaidi tuanze na habari za michezo za hapa nyumbani, ambapo tunaambiwa kikosi cha Taifa Stars bado kinaendelea vizuri mazoezi yake mkoani Tanga katika mechi zake za kusaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Sasa hayo yote yameweza kuthibitishwa na afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo, ambapo ameweza kuzungumza kuwasili kwa Simon Msuva, Novatus Miroshi na Kelvin John. Haya hapa maneno ya afisa habari wa TFF Clifford Marion Ndimbo. Taifa Stars inaendelea na maandalizi yake kwenye kambi ya kuelekea mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Morocco, mchezo ambao unataraji kuchezwa Machi 25 kwenye mji wa Oujda kule Morocco. Na kikosi kimepiga kambi Tanga, ambako wamewasili Tanga jana, na jana pia wakawa na session moja ya mazoezi. Kadhalika leo pia vile timu itakuwa na session nyingine ya mazoezi, ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Wachezaji wote ambao wameitwa, ambao wanatokea ndani, wamekwisha ripoti mazoezini wakiwa wanaendelea na maandalizi hayo. Lakini pia vile tumeanza kuwapokea wachezaji ambao wanacheza nje ya Tanzania. Simon Msuva tayari yeye amekwisha ingia Tanzania, kwa hiyo sasa utaratibu ambao upo ni yeye kuelekea pale Tanga kwa ajili ya kujiunga na kambi ili kuendelea na maandalizi ya kuelekea mchezo huo dhidi ya Morocco. Lakini wachezaji wengine ambao wanatoka nje, Novatus Miroshi pamoja na Kelvin John, wenyewe tayari wamekwisha ondoka kwenye maeneo ambayo wanacheza, na hivyo tunataraji kuwapokea usiku wa leo na kisha tufanye utaratibu huo waweze kuelekea Tanga kwa ajili ya kujiunga na wenzao kuelekea kwenye maandalizi hayo ya mechi hiyo dhidi ya Morocco. Mchezo huu ni mchezo muhimu katika hatua hiyo ya kutafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia, kama ambavyo tunafahamu kwamba katika kundi letu tukiwa tuna alama 6, maana yake ni mchezo mwingine muhimu sana kuona namna gani ambavyo tunaweza kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuikata hiyo tiketi ya kufuzu kombe la dunia 2026. Tukitazama habari nyingine, uongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora Taarifa wameweza kutoa neno mara baada ya dimba la Al Hassan Mwinyi kufungiwa, lakini pia wamekuja na mkakati wa kuwa na visima vya kudumu uwanjani, na mashabiki wameweza kuelezea furaha yao juu ya ujio huo wa kutangazwa kuwa na visima viwili katika dimba la Al Hassan Mwinyi, uwanja ambao unatumika katika michezo ya NBC Premier League, na hivyo hiyo ni furaha kwa mashabiki wa Tabora. Hebu tusikilize kwamba wao na nini cha kusema. Wakaukagua uwanja vizuri, wakaridhika na hatimaye wametufungulia. Kwa hiyo wadau wajiandae, muda sio mrefu tutaweka wazi viingilio vitakuwa ni kiasi gani na tiketi zitaanza kuuzwa lini, kwa sababu tunapoanza kufanya maandalizi mapema ndio inatuondolea vurugu na purukushani wakati wa kuingia getini, na kila mmoja anaweza kuingia kwa wakati na kushuhudia burudani ya soka katika uwanja wetu wa Al Hassan Mwinyi. Tunamshukuru sana katibu tawala mkoa, ametoa maelekezo na ameiunda timu maalum kushirikiana pamoja na baadhi ya mainjinia kwa ajili ya kwenda kuangalia uwezekano wa kupatikana kwa kisima cha kudumu pale uwanjani, na ameagiza visima hivyo viwe viwili. Kwa hiyo tunataraji, sisi kama chama tunategemea tunapokuwa kwenye pre-season basi haya mambo yatafanyika. Kiukweli tunashukuru sana, serikali ya mkoa imekuwa very positive kila tunapowasogelea, kwa sababu wao ndio wenye mkoa, wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Na tunashukuru sasa kwa sababu timu zimeruhusiwa kuja hapa Tabora. Si binafsi mimi kama mimi nimefurahishwa sana na nashukuru sana. Kumesababisha timu kubwa kuja hapa na inakuwa ni heshima katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wakazi wa Tabora tunafurahi. Mtazamaji, sasa tutazame habari nyingine, ambapo tunaambiwa chenye sifa kipe sifa na chenye uwezo acha kidhihirishe uwezo wake. Hayo yote yamedhihirika kwa beki wa Yanga Ibrahim Hamad Abdullah Banka, ambapo hapo jana ameweza kupandishwa cheo kutoka kicheo cha koplo na kuwa sergeant. Sasa kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kupitia kwa mkuu wa mafunzo na michezo Captain Hussein Ali Makame ameweza kufafanua sababu za kumruhusu kucheza timu ya kiraia na kumpandisha cheo beki wa Yanga Ibrahim Hamad Abdul Baka. Na hayo yote ni yametokea siku ya jana, ambapo beki huyo ameweza kupandishwa cheo kipya kutoka koplo na kuwa sergeant. Kisha yeye mwenyewe ameweza kuzungumza namna cheo hicho kipya kuhusu yeye amekichukuliaje
na imekuwaje, lakini pia kutoa shukrani zake kwa taasisi zote mbili kwa maana Yanga na KMKM. Sasa Hussein Ali Makame yeye anasema kwamba inaruhusu KMKM yenyewe inaruhusu watumishi wake kwenda katika taasisi yoyote ile kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa vitendo kwa lengo la kukuza kipaji. Hiyo Ibrahim Baka leo tumepandisha cheo kutoka leading seaman kuwa petty officer. Tunaona kwamba uwezo wake umeongezeka kiasi kubwa sana. Inaonyesha wazi kwamba amefanya bidii ya makusudi yeye kama yeye individually, pamoja na bidii za makocha wake ambao wanasaidia kumpatia elimu na mazoezi ya kutosha kuweza kufikia viwango vya kitaifa na kimataifa. Kwanza mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kujalia kufika hapa tukiwa na afya njema. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ambaye anatuongoza vizuri, amani imetawala, lakini pia maendeleo tunaona, nadhani nyinyi mashahidi. Kwa hiyo pia nimshukuru mkuu wangu wa KMK kwa kuongoza vizuri na pia kuwa askari wa kakamavu, lakini pia na sisi tunamwakilisha vizuri katika sekta ya michezo. Lakini hapo awali nilikuwa na cheo cha LS ambayo kinafahamika kama Koplo, ambao wengi wamenizoea kwa cheo hicho. Kwa hiyo sasa nashukuru Mwenyezi Mungu nilipata teule mpya na kuwa na cheo ambayo kinajulikana kama PO. Kwa jina lingine ni kama Sergeant. Kwa hiyo sasa hivi Koplo itaondoka, tutakuwa tuko kwenye Sergeant au PO. Haya bwana, huyo hapo Baka, lakini pia umemsikiliza Hussein, Captain Hussein Ali Makame kiweza kuelezea taarifa hizo kiundani zaidi. Na haya yote unaambiwa cheo kimepanda mara baada ya kuonyesha vyema katika uwanja pitch. Kwa hiyo kama ni malengo pia yametimia. Unajua kitaka kufanya kazi lengo ni kupandishwa cheo leo hadi kesho. Mshahara upande leo hadi kesho. Kwa hiyo kwa Baka kidogo kwa imetimia hilo. Kwingineko, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ameweza kuzungumzia maandalizi ya kikosi chao kuelekea mchezo wa kirafiki maalum kwa ajili ya uzinduzi wa uwanja wa Singida Black Stars, uwanja ambao umepewa jina la Airtel Stadium. Ali Kamwe anasema bahati mbaya kwao ni kuyalika Yanga, sisi hatunaga mechi ya kirafiki. Huyo hapa Ali Shaban Kamwe akiweza kuzungumzia maandalizi hayo. Na sisi kama ilivyo Young Africans hatunaga show ndogo, hatunaga show nyepesi, hatunaga mchezo wa kirafiki, hatunaga mchezo ambao mashabiki tunawaita alafu sisi tukauchukulia poa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans mikoa ya karibu na Singida kwenyewe, hatujakwenda Singida msimu huu, tunakuja hapo tarehe 24 inshallah, na tunakuja kamili gado kuhakikisha tunawapa burudani nyie na tunaubariki huo uwanja wa Airtel Stadium uwe safi na upate baraka za wananchi. Kama tubariki viwanja vingine na tutabariki pia uwanja huo kwa ushindi. Naomba tujiandae na safari kwa ambao wale mko mbali, lakini kwa ambao mpo pale kateni ticket tarehe 24 wananchi wanafika hapo Singida.